na tunawasii mfanye kilimo kama biashara ndio tuweze kupata mapato tujisaidie. Tumefika hapa ndio tupunguze umasikini na ninawaambia wakulima wangu katika Nyamira County tunawatakia mema. Kwa hivyo tusaidiane, maafisa ni wachache, tuwe kwa vikundi ndio tuweze kusaidika. Hii tumewapea kama demonstration ndio wakulima wengine waweze kujifunza na wafanye kilimo kama biashara. Mimi naitwa Namu ya Garama, hivi wa Gavana Nyamira County. Leo ni kwamba kuanzisha mradi naitwa Kuku ni Pesa Nyamira County. Napatia kina mama kuku, napatia kina vichana kuku, napatia kina vichana na mama mayai. Na county government ya Nyamira imenunua achari 20. Wamama wakipata mayai kutoka kwa hii kuku, tunaenda sina hatch wapate kuku zingine. Ndio kila mtu, nataka kila mtu Nyamira County apate kuku. Ndio tuweza kupeleka watoto wetu shule, tuwapatie kalamu, tuwanunulie uniform, tununulie wasichana sanitary towels, ndio wasichana wetu wasome.